Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu nyote katika jina la Yesu. Amen. Mpo salama wapendwa, ninawapenda sana kabisa. Na ninawakaribisha tena katika channel yangu ya YouTube. Na leo nina ujumbe mzuri sana ambao nataka tuchangie nanyi. Amen. Na kichwa cha leo kinasema kwamba jinsi gani ya kuweza kuwalea watoto wetu katika malezi mazuri, malezi ambayo yanapendeza. Maana watoto wetu ambao Mungu anatubariki sio wa kwetu tu, ni wa watu wote na ni watoto wa Mungu. Wakati tunapowalea watoto wetu katika malezi mazuri, inakuwa ni faida sana mbele za Mungu, mbele za watu na mbele yetu sisi wazazi. Amen. Kupata watoto ni gharama na ni neema na ni zawadi kutoka kwa Mungu. Amen. Maana wakati mama anapokuwa mjamzito inamgharimu sana. Sana sana, kuna vitu ambavyo unakuwa haupendi, kuna vitu ambavyo unakuwa unapenda, lakini wakati unapofika wakati wa kuzaa unasikia furaha na unasikia raha kumuona mtoto wako ambaye ulikuwa ukimsubiri katika miezi 9. Amen. Basi tutakwenda kusoma katika kitabu cha Mwanzo. Nenda nami katika kitabu cha Mwanzo 33 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, akainua macho yake akawaona wale wanawake na watoto, akauliza, ni nani hawa walio pamoja nawe? Akasema, ni watoto Mungu alimpa mtumwa wako kwa neema. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kupata watoto ni neema. Usije ukajivuna kwa watoto ambao Mungu anakupatia. Ni neema ya Mungu, ni kwa upendo wa Mungu, ni kwa huruma za Mungu ndo maana unapata mtoto. Amen. Maana kuna wengi wako katika ndoa miaka lakini wanakosa watoto. Lakini wewe ambaye Mungu alikujalia neema, unaingia katika ndoa na ukapata watoto, mshukuru Mungu na kuwatunza wale watoto. Watoto sio wa kwetu, tunazaa watoto sio wa kwetu. Watoto ni wa Mungu, watoto wanaweza kuwa watu wengine. Maana watoto wetu tunapowalea katika malezi mazuri, na kuwa ni faida mbele ya Mungu na kwako wewe mzazi pamoja na kwa watu wote. Amen. Basi twende tusome katika kitabu cha Methali 22 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna malezi mazuri na kuna malezi mabaya. Kwa hiyo tunaona hapa katika kitabu cha Methali, neno la Mungu linatuambia kwamba tuwalee watoto wetu katika njia iwapasayo. Kwa hiyo kuna njia ambayo inafaa na kuna njia ambayo haifai. Kuna malezi ambayo yanafaa na kuna malezi ambayo haifai. Kwa hiyo kazi ni kwetu sisi wazazi kujitahidi sana kuwaelekeza watoto wetu kwa bidii, kwa bidii, kwa bidii kabisa, kuwaonyesha njia ambayo inayofaa wao kuiendea. Amen. Tukiangalia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo, yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako, tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Haleluya. Sisi wazazi tunatakiwa kuwafundisha, kuwaelekeza watoto wetu njia. Ni amri ya Mungu. Amen. Haleluya. Ni amri ya Mungu kabisa. Kwa hiyo malezi ya watoto inahitaji bidii. Malezi ya watoto, ndugu yangu mpendwa, malezi ya watoto inahitaji kuwa na bidii kabisa. Kama hauna bidii, hauwezi ukawalea watoto wako vizuri. Inabidi bidii, inabidi moyo wa upendo, inabidi moyo wa kujali. Yani inabidi bidii kabisa. Bila hivyo hatuwezi. Na sisi wazazi ni walimu wa kwanza wa watoto wetu. Tusisubiri watoto wetu wafundishwe na wenzabu wanapokuwa shuleni.
Tusisubiri watoto wetu wafundishwe na marafiki. Tusisubiri watoto wetu wafundishwe huko shuleni, hapana. Mafunzo yanaanzia nyumbani. Darasa linaanzia nyumbani. Maana kuna watoto wengi wana njia mbaya, kuna watoto wengi ni mashoga, kuna watoto wengi ni walevi, ni wezi, kuna watoto wengi ni wajeuri. Lakini kwa msaada wa Mungu, tunawaombea rehema, tunawaombea huruma za Mungu juu yao. Mungu akutanane nao na kuwasaidia. Na sisi kama wazazi, inabidi tujitahidi kwa bidii zote, kwa juhudi zote, kwa gharama zote, kuweza kuwasaidia watoto wetu na kuwalea katika malezi yanayopendeza. Maana unapofanya hivyo, inakuwa ni faida kwako, inakuwa ni faida kwa watu ambao wanaowazunguka wale watoto. Amen. Kwa hiyo mimi na wewe tunatakiwa kuacha mbegu nzuri kwa watoto wetu, kuacha mfano mzuri kwa watoto wetu. Inapendeza sana, tena sana. Amen. Tusome katika kitabu cha Isaya 8 mstari wa 18. Angalieni mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana, tu ishara na ajabu katika Israeli, zitokazo kwa Bwana wa majeshi, yeye akaaye katika mlima Sayuni. Haleluya. Haleluya. Oh Jesus. Pia nenda nami katika kitabu cha Zaburi 127 mstari watoto. Haleluya. Watoto wetu ni mali ambayo Mungu ametupatia. Watoto wetu ni watu wa thamani, ni watu wa baraka, ni watu wa muhimu sana. Maana kati ya hao watoto kunatokea wabunge, kunatokea maraisi, kunatokea viongozi, kunatokea wafanyabiashara, kunatokea watu wakubwa sana. Kwa hiyo inabidi tuwatunze kwa gharama kubwa sana. Amen. Zaburi 127 mstari wa 3 inasema, tazama wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mkononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Kazi kwetu sisi wazazi kuwatengenezea watoto wetu ukuta. Kazi kwetu sisi wazazi kuwatengenezea watoto wetu mazingira mazuri. Haleluya. Oh, haleluya. Mungu ni mwema sana. Nenda nami katika kitabu cha Tito wa pili, 2 mstari wa kwanza. Kitabu cha Tito wa pili, sura 2 mstari wa kwanza. Lakini wewe nena mambo ya pasayo mafundisho yenye uzima. Tunahitaji kuwafundisha watoto wetu mafundisho yenye uzima. Haleluya. Ya kwamba wazee wawe wenye busara. Tunahitaji kuwa wenye busara katika mambo yote, wakati wowote tuwe na busara, tuwe na hekima. Wenye busara, wazima katika imani, wazima katika imani. Napenda sana hili neno. Na katika upendo, na katika zaburi. Hivyo, hivyo wazee wa kike, sisi wazee wa kike, sisi wa mama. Oh, haleluya. Wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wazingiziaji. Oh, glory to Jesus. Wenye kutumia mvinyo. Kwa hiyo tusiwe wazingiziaji, tusiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema. Tuwe watu wa kufundisha mema. Oh, haleluya. Ili wawatie wanawake vijana akili, ili tuwatie watoto wetu wa kike akili.
Oh, haleluya. Wapendao waume zao na kuwapenda watoto wao na kuwa wenye kiasi, kuwa wasafi, kufanya kazi nyumbani mwao. Biblia iko wazi, sisi wazazi tunahitaji kuwa wasafi. Wasafi katika mwili, wasafi katika roho. Kuwasaidia watoto wetu, kuwafundisha kazi, jinsi gani ya kuwa wasafi, jinsi gani ya kuweza kujua kuwatunza waume wao na watoto wao. Yaani kazi ni kwetu sisi wa mama. Neno nzuri sana. Haleluya. Anaendelea kusema ili wawatie wanawake vijana akili. Amen, amen, amen. Wapendao waume zao na kuwapenda watoto wao na kuwa wenye kiasi, kuwa wasafi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe. Oh, haleluya, haleluya. Kwa hiyo watoto tunatakiwa kuwasaidia sana sana, tena sana kuwasaidia kwa hali zote, kuwaelekeza jinsi ya kuwa karibu na Mungu, kuwasaidia kujua jinsi ya kujisimamia wenyewe, kuwapa majukumu. Haleluya. Watoto wetu tunatakiwa kuwapa majukumu. Tunatakiwa kuwasaidia watoto wetu kwa hali zote jamani. Haleluya. Inabidi kuwasaidia watoto wetu wajue kutenda mema, wawe watiifu, wawe na adabu, wawe na upendo, kuwapenda watu wa nyumbani kwao, kama vile neno la Mungu linatoka kusema. Kuwafundisha nidhamu. Haleluya. Kuwaonyesha mipaka. Haleluya. Inabidi sisi wazazi kuwaelekeza watoto wetu njia za Mungu. Kwenye kitabu cha Tito kabisa, Tito iko wazi kabisa. Yaani iko wazi kabisa. Iko wazi, neno la Mungu liko wazi kabisa. Amen. Haleluya. Tunasoma katika kitabu cha Isaya 54 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani yao, na amani ya watoto wako, na amani ya watoto wangu itakuwa nyingi katika Israeli. Haleluya. Kwa hiyo watoto wetu, kwa hiyo watoto wangu, watoto wako watafundishwa na Bwana, na Bwana peke yake. Watoto wetu hawatafundishwa na dunia. Watoto wetu hawatafundishwa na shetani. No, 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 no. Watoto wetu watafundishwa na Bwana, na amani yao itakuwa nyingi. Mahali pote watakapokuwa watakuwa na amani. Mahali pote watakapokuwa watakuwa na furaha. Mahali pote watakapokuwa watafanyikiwa, maana ni watoto ambao wanafundishwa na Bwana. Haleluya. Haleluya. Tunaendelea na somo letu. Amen. Nenda nami katika kitabu cha Methali 23:24. Neno la Mungu linasema, baba yake mwenye haki atashangilia, naye amzae mtoto mwenye hekima atamfurahia, na wafurahi baba yako na mama yako, na afurahi aliyekuzaa. Ukiwa na nafasi utasoma pia Isaya 49:2. Amen. Maana naona muda wangu unakwenda kabisa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo inabidi tujenge muda wa kuwafundisha watoto wetu. Inabidi tujenge muda wa kuwaongoza watoto wetu. Tunawaongoza kwa hekima ya Mungu. Tunawaongoza kwa upendo. Tunawasaidia kwa upendo. Sijui unaishi namna gani na mke wako, sijui unaishi namna gani na mume wako. Jinsi unavyoishi na mume wako, watoto wataiga kutoka kwako.
Ikiwa wewe ni baba mzuri, watoto watakuwa na mfano mzuri kutoka kwa baba. Ikiwa wewe mama una mfano mzuri, watoto wataiga mfano mzuri kutoka kwako wewe mama. Amen. Amen. Unaishi namna gani na mume wako? Unaishi namna gani na mke wako? Maana tumetoka kusoma kwenye Tito, sisi wa mama wazee tunatakiwa kuwafundisha watoto wetu kwa hekima, kwa upendo, kwa mema. Sasa sijui wewe ndugu yangu unaishi namna gani na familia yako. Ikiwa wewe ni baba wa kumpiga mke, watoto pia wakiolewa ama wakioa watakuwa wanapiga wake zao ama watakuwa wanapiga waume zao. Ikiwa wewe ni mama mkali, wewe ni mama wa hasira, wewe ni mama mjeuri, wewe ni mama ambaye hausikii, wewe ni mama ambaye hautulii, watoto pia watakuwa hawatulii kwa sababu watoto wanaiga kutoka kwetu sisi wazazi. Sisi wazazi tutawaelekeza watoto wetu njia za Mungu. Sisi watoto wazazi tutawaelekeza watoto wetu matendo mema, matendo mazuri, kujua kuwapenda watu, kujua kuenenda vizuri, kujua kuishi vizuri na watu. Yani watoto wetu wataiga kutoka kwetu jamani. Tujitahidi sana, tujue jinsi gani ya kuwasaidia watoto wetu. Maana ni mbegu ambayo tunapanda na tutaivuna kesho. Haleluya. Haleluya. Naona muda wangu umekwisha jamani. Ninawapenda sana wa baba, wa mama na watoto wetu mahali popote mlipo mnaosikiliza ujumbe huu. Kwa kweli Mungu awabariki. Ninyi ni watu wa baraka sana na asanteni tena sana kwa kuweza kusapoti channel yangu ya YouTube. Kwa kweli Mungu awabariki. Tutaendelea na somo letu kwa wakati mwingine ambao Mungu atatupatia nafasi. Basi niwatakie siku njema yenye baraka na ushindi. Shalom.